Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Richard Bernard, nimeokoka na mpenda Yesu. Leo ni siku nzuri, imempendeza Mungu niweze kukushirikisha ujumbe huu. Katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza pale, ukisoma kile kitabu cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 3, Biblia inasema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia mtumishi wangu Musa. Bwana Yesu asifiwe. Anamwahidi Yoshua. Hapa ni baada ya Musa kuwa amekufa. Sasa Yoshua amekabidhiwa usukani wa kuwaongoza wana wa Israeli kuelekea kwenye nchi ya ahadi. Tunakwenda sawa? Anamwambia kila zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, mahali hapo nimewapa. Ukisoma mstari wa 4 anasema tangu jangwa hili na mlima ule, mto na mambo mengi ameyazungumza pale. Lakini mstari wa 5 anazungumza, anasema hapata kuwa mtu yoyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Unaona, anasema kama nilivyomwapia mtumishi wangu Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unafahamu kwamba Mungu anatangulia kwenye maisha yako? Unafahamu Mungu ndo anakutengenezea njia, anakutengenezea mazingira ya wewe kufika ambapo yeye anataka wewe ufike? Unalifahamu hilo? Unalijua hilo? Unalitambua? Lakini anasema hapata kuwa na mtu atakayetangulia mbele ya maisha yako, atakayeweza kufika mbele ya maisha yako na kuharibu hatima ya maisha yako. Anaposema hapata kuwa na mtu kweli, anamaanisha huyu ni Mungu Baba. Kwa mfano, tukitaka tuone andiko kama hilo pia tunalipata katika kitabu cha Isaya pale. Ngoja tufungue kitabu cha Isaya hapa tuangalie Isaya naye anazungumza nini. Mungu anazungumza nini katika kitabu cha Isaya? Isaya mstari ule wa sura ya 45 mstari ule wa 2. Anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Nitavunja vipande milango ya shaba na kukata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina